Kuna wale wanasema kwamba pengine mahakama ikisema rege iendelee hatuna muda wa referendum. Unaona kwa mfano upande wa pili mahakama ikaamua kwamba rege iendelee ama BBI tuendelee na mchakato mzima, tutakuwa na muda mpaka wa kufanya referendum? Muda hiko, manake vile navyojua bado tuko na mwaka moja. Referendum ni kitu ya mwezi moja tu. Wiki tatu, wiki nne, referendum inafanyika. Mm-hmm. Nchi kama Swiss, ni zingine wanafanya mareferendum tano kwa mwaka moja. Mm-hmm. Hmm? Zingine zinapana mbili mbili huko Ulaya kwa mwaka moja. Kwa nini wa Kenya siwezi kufanya referendum moja ndani ya mwaka moja? Wengine ati uchaguzi kuu inakuja na nini. Hiyo haizui sisi kufanya referendum. Hata kama imefika mwezi wa Disemba, bado tunaweza kufanya referendum. Kuna wanasema kwamba ikiwa atafanya hiyo referendum pengine itakuwa ni fursa ya rais pengine muda wake kuongezeka. Kuna ukweli kuhusu hilo? Hakuna mtu ambaye amesema hivyo. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe amesema hataki hata siku moja iongezwe kwa muhula wake. Kwa hivyo haya yote ni uvumi ambao wengine wanaeneza hapa na pale.